Karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Vigogo kadhaa walijitosa uwanjani kushiriki katika awamu ya 38 ya ubingwa wa mashindano ya kikosi cha ulinzi. Katika mbio za mita 5000 upande wa kinadada, Hellen Osando Obiri akalitetea taji lake, huku Peter Mwindi akimaliza katika nafasi ya kwanza kwenye mbio za mita 10000 upande wa wanaume. Moses Wahisi na taarifa kamili. Mibabe kadhaa waling'aa katika siku ya kwanza kwenye ubingwa wa kikosi cha ulinzi. Katika fainali ya mbio za mita 5000 upande wa kinadada, Jocelyn Jepkosgei, mshikilizi wa rekodi ya dunia kwenye mbio za kilomita 21, akawa ni baadhi ya washindani waliotarajiwa kung'aa, ikiwemo Sheila Chepkirui, bingwa wa Afrika mwaka 2016, pamoja na Hellen Osando Obiri, mshindi wa fedha katika mita 5000 kwenye Olimpiki. Baada ya vuta ni kuvute kwa muda, ikawa ni Hellen Osando Obiri, bingwa mtetezi wa mbio hizo, alimaliza katika nafasi ya kwanza kwa kusajili dakika 15 sekunde 43.2. Veronica Wanjiru Nyaruai akamaliza katika nafasi ya pili, huku Jocelyn Jepkosgei akiwa katika nafasi ya tatu. My target is to get a goal because it's possible to get a goal there, but I'm going to see who I want to run with in Shanghai. So maybe Ayana is not going to be there, or maybe it's not going to be in a top shape. So I think I'm going to do good. Katika fainali ya mbio za mita 5000 upande wa wanaume, ikawa ni upinzani kati ya mibabe kadhaa, ikiwemo Geoffrey Kirui, mshindi wa mbio za masafa marefu kule Boston mwaka 2017, Stephen Arita, Leonard Oloitiptip na bingwa mtetezi Emmanuel Kipsang. Hata hivyo, Kipsang aliyekuwa na uguza jeraha hakumaliza mbio hizo, huku Peter Mwindi aking'ana kumaliza katika nafasi ya kwanza baada ya dakika 29 sekunde 20.7, hiyo ikiwa ni mbele ya Fredrick Muranga aliyekuwa akikimbia mbio hizo kwa mwaliko. Currently I'm preparing for national trials and later trials for championship. Katika fainali ya mbio za mita 400 zitakazoandaliwa siku ya Alhamisi, upinzani unatarajiwa kuwa mgumu baada ya vigogo Boniface Mweresa, Alphas Kishoyan, Joseph Pogisho na Jonathan Kibet kujikatia tikiti ya kushiriki kwenye fainali hizo. Baada ya siku ya kwanza, upinzani unatarajiwa kuwa mgumu hata zaidi katika kipute hiki kwenye siku ya pili, pale nusu fainali ya mbio za mita 1015 zitapata kuandaliwa na